Nimeandaa intro part sehemu ya kama verse na sehemu ya kumalizia ambayo kutokana na sauti yangu nyimbo ambayo intro part itakuwa ni essence Justin Bieber na Wizkid. Tusikie. You don't need no other body. You don't need no other body. Hiyo taiboresha hiyo mazoezi zimekaa sana. Intro part. Ikitoka intro inakuja nyimbo ya inaitwa Lili Blow My Mind. I want to do you whatever you want. Nimeshaelewa. Safi. Yaani nyimbo za kidunia kusema kweli kuzijua nyingi sijazishika yani kwamba kuzishika kwamba inaimbwa hivi mpaka hivi mpaka hivi ila lakini bado naishi kwenye society. Kwa hiyo unakuta nyumbani umekaa labda sijawasha redio, jirani kawasha redio, ka play playlist yake ile, kuna zingine unakuja unazisikia, una chorus kwamba naishika, naipenda yani kwamba chorus nimeipenda ila kuzijua kama kuzishika nyimbo ya kidunia ku labda mwanzo mpaka mwisho inavyokuwa ni chachi sana. Kwa muda huu ndo najaribu kutuliza akili na kuchannel the inner part that was sleeping kwamba kukumbuka hivi ni nyimbo gani ambazo zilikuwa nikizisikia ni nzuri na tulia nikikumbuka kwamba ni hii na hii ndo baadaye naenda kuifuatilia YouTube na isikiliza all the time, siku nzima naweza nika play nyimbo moja nasikia hiyo